Baraza makuhani wakamwambia, wewe acha, huku hakukuhusu. Asingekuwa na kiburi, angeshuka akanyenyekea, akasema, Mungu wangu uliyenisaidia wakati ule, Mungu wangu uliyenipigania wakati ule, Bwana nimekutenda dhambi, nisamehe. Mungu angemsamehe Uzia, lakini akawa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Uzia akawa na kiburi. Walipomwambia, acha, mfalme wetu, huku hakukuhusu, wewe ni kuongoza watu wa kule, sio wa huku. Lakini akawa na kiburi, akachukia. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe wewe. Tutaangalia faida utakazopata pale moyo wako usipotukuka. Haleluya. Faida utakayopata pale moyo wako usipotukuka. Faida ya kwanza, Mungu anakufanikisha. Haleluya. Faida ya kwanza ni Mungu anakufanikisha. Ni Nyakati hiyo sura ya 26 mstari wa 5. Mungu anakufanikisha. Tunamuona Uzia alipomtanguliza Mungu alimfanikisha. Wakati basi moyo wake bado haujatukuka, alimtanguliza Mungu akamfanikisha kuwashinda maadui. Haleluya. Faida namba 2. Mungu anakusaidia kuwashinda maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakusaidia kuwashinda maadui zako. Pale moyo wako usipotukuka, unajinyenyekea, anakusaidia, jina lako linaenea. Wanasema, huyu ndo mtu aliyekuwa anateseka, huyu ndo mtu aliyekuwa anahangaika. Jina lako linaenea, watu wanakuona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni faida namba 3. Hasara utakayopata pale moyo wako utapotukuka. Bwana Yesu asifiwe. Hasara utakayopata pale moyo wako utakapotukuka. Haleluya. Hasara namba 1, Mungu anakupiga. Haleluya. Mungu anakupiga. Tunamuona Uzia, moyo wake ulipotukuka, Mungu alimpiga kwa ukoma. Mungu alimpiga kwa ukoma Uzia, moyo wake ulipotukuka. Hasara aliyoipata namba 1 hiyo, Mungu alimpiga. Na wewe moyo wako utakapotukuka, Mungu atakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Hasara namba 2, unatengwa na nyumba ya Bwana. Hasara namba 2, unatengwa na nyumba ya Bwana. Moyo wako utakapotukuka, unaambiwa na mchungaji, wewe mama, hivi mbona haueleweke hivi? Mbona ufanyi hivi? Haueleweki kanisani, ibadani hazieleweki, hauko pamoja na wenzio. Moyo wako unatukuka, unatengwa. Bwana Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki. Haubadiliki tangu zamani, haubadiliki. Tukamwambie Mungu, tusaidie Baba, tusaidie mioyo yetu isije ikatukuka kama Uzia. Tunamwona Uzia alianza vizuri, Jehova Shama. Tunamwona Uzia alianza na wewe, Elishadai, lakini tumeona pale ulipomuinua wake ulitukuka, Jehova Shama. Tusaidie Bwana, tusiwe sisi. Tusaidie Elishadai, tusiwe sisi. Wasaidie wanawake wa Bwana wasiwe wawe, Jehova Shama. Tusaidie wanawake tusiwe sisi, Jehova Shama. Tusaidie tuwe
ni wa kuinuliwa na wewe. Tusaidie Bwana, pale unapoenda kutuinua Yesu, mioyo yetu isitukuke. Pale unapoenda kutusaidia mioyo yetu isitukuke. Rishadai, tunakuhitaji Mungu wetu mzuri, tunakuhitaji Bwana. Tusaidie wanawake, hatuwezi Bwana kwa akili zetu, hatuwezi Bwana kwa fahamu zetu, hatuwezi Bwana kwa uwezo wetu, hatuwezi Bwana. Tuwezeshe Bwana, Mungu wetu uliyemwezesha Uzia wakati huo, tunakuhitaji nasi Bwana, tuwezeshe. Uliyemfanikisha Uzia wakati ule, nasi Bwana tunahitaji utufanikishe. Tunakuhitaji wanawake hawa, wababa hawa wanakuhitaji Yesu, maana ni wewe Mungu unayeweza. Ni wewe Mungu wetu mzuri. Tunakuamini wanawake, tunakuamini wanawake, tunakuamini kwenye ndoa zetu wanawake hawa, tunakuamini kwenye familia zetu wanawake hawa. Yesu, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu. Siwe moja wapo kama Uzia. Yesu, unapotuinua mioyo yetu isitukuke. Tukuinue wewe Bwana, tukuone wewe Mfalme, katika jina la Yesu. Na waweka mama hao mikononi mwako, naliweka kanisa hili mikononi mwako. Yesu, tusaidie katika jina la Yesu, tukiomba na kuamini. Amen. Omba tukae. Karibu baba kwa dakika chache. Karibu Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.